naona Richard Gatia na watu wote wa Chambers, watu ya Kenya Association of Manufacturers, wote wako. Lakini mnajua sisi ambao tuko, tuna wale ambao wangetaka kutoa sisi. Aspirant wote wasimame. Aspirant wote wasimame. Salimieni watu. Si unaona? Si unaona ni wengi? Wapigieni makofi. Pigieni makofi. Asanteni sana. Sasa tukitaka kukaa